Kuelekea Nakuru imeacha familia nyingi katika eneo hilo na huzuni na mshtuko. Na miongoni mwa watu 52 walioaga dunia ni wachuzi waliokuwa wakiuza bidhaa zao kando ya barabara hiyo. Safina Chengo Uma alikutana na baadhi ya familia zilizopoteza wapendwa wao katika eneo la Kipkelion na kutuandalia taarifa ifuatayo. Katika makutano ya Londiani, kaunti ya Kericho, tunakutana na Naomi Kosgei. Naomi ndiye wa pekee kunusurika miongoni mwa wachuuzi watano waliokuwa wakiendelea na kazi yao hapa kando ya barabara wakati wa ajali hiyo. Mimi kenye nilifanya, nililala chini, hiyo ikakuja ikapita juu, ndio ikaenda kulala na ile side. Kujaribu kurudi na hii side, nikapatana na posti ya stima, ndio nilijiokolea nikakimbia na huku sikupatikana tena pale. Kilomita chache kutoka eneo la ajali hiyo ni kijiji cha Tuluap Kipsigis kilichoko katika eneo bunge la Kipkelion East. Familia ya Lea Maritim inaomboleza kifo cha mtoto wao wa kwanza Viola Chebet. Mama huyo anasema yeye na bintiye huyo walitumia muda mwingi hapa jikoni. Marehemu Viola Chebet alikuwa mchuuzi katika makutano ya Londiani. Alianza biashara hiyo miaka 3 iliyopita na sasa familia hii imempoteza waliyemtegemea. Chepet ananisaidia kabisa. Ana sinda hata baba ya nyumbani. Chepet ananisaidia kila kitu. Kila kitu. Sabuni ya watoto ni Chepet. Katika hospitali ya kaunti ndogo ya Londiani, jamaa na marafiki wa waathiriwa wa ajali ya barabarani wanawasili kutambua miili ya wapendwa wao. Tunakutana na familia ya Dennis Kipsang, mwendeshaji bodaboda aliyeaga dunia katika ajali hiyo. Kipsang ni miongoni mwa watu 52 waliothibitishwa kufariki kwenye ajali hiyo kufikia sasa. Watu hao ni jamaa na marafiki wa jamii zinazoishi katika eneo hili. Jamii hii sasa ikisalia chini ya wingu la huzuni. Kwa nimelala, nikaenda nikampata jovuri. Nini mbaya? Dennis ameenda. Wapi? Junction. What happened? Kuna lori meanguka na amefiakae. Have you confirmed? Kaniambia, hey, nimeenda mpaka huko, nilipata report nikiwa Londiani Center. Nikaenda mpaka huko, nimepata Dennis ameangalia chini na jacket iko kando yake. Ni ajali ambayo itasalia katika kumbukumbu ya wakazi wa eneo hili, hususan wale waliopoteza wapendwa wao na waathiriwa ambao hadi sasa wana majeraha ya kudumu. Safin Aching Oma nikiripotia Rudinga Citizen kutoka eneo la Londiani, kaunti ya Kericho.